Tunajifunza Kimalayalamu. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Bhakshana sambharana patram. Chombo cha kuhifadhia chakula. Lunchbox. Sanduku la chakula cha mchana. Bhakshana sambharana bag. Mfuko wa chakula. Freezer bag. Mfuko wa freezer. Plastic wrap. Plastiki ya kufunika chakula. Aluminium foil. Karatasi ya alumini. Pantry. Store. Adukala cabinet. Kabati la jikoni. Adukala drawer. Drawer ya jikoni. Adukala shelf. Rafu ya jikoni. Masala rack. Rafu ya viungo. Bag clip. Klipu ya mfuko. Patram kazhuguna soap. Sabuni ya vyombo. Dishwasher detergent. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Dishwasher. Mashine ya kuosha vyombo. Patram kazhuguna sponge. Sponge ya vyombo. Patram brush. Brush ya vyombo. Scrub brush. Brush ya kusugua. Scoring pad. Pedi ya kusugua. Patram rack. Rafu ya kukausha vyombo. Adukala sink. Sinki la jikoni. Sink strainer. Kichujio cha sinki. Paper towel. Taulo ya karatasi. Vൃത്തിയാക്കുന്ന തുണി. Kitambaa cha kusafisha. Vൃത്തിയാക്കുന്ന വൈപ്പുകൾ. Vifuta vya kusafisha. Vൃത്തിയാക്കുന്ന spray. Dawa ya kusafisha. Spray kupi. Chupa ya kupulizia. Rubber kayuragal. Glavu za mpira. Maalinya bin. Pipa la taka. Maalinya bag. Mfuko wa taka. Recycling bin. Pipa la kuchakata. Compost bin. Pipa la mboji.
Chul. Ufagio. Dustpan. Koleo la taka. Tarutuni. Kitambaa cha sakafu. Rubber kayural. Scoring pad. Plastic wrap. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.